amekuja na roho za ng'ata yote. Kusema kweli kimechoka ama mjachoka? Wamama wetu wa mboga pia wamechoka. Mama yote ni mmechoka ama mjachoka? Kaina saa hizi malimefika. Watoto wakiona baba na mama waendelee vizuri wanawaambia kaini hii wote chini. Zaki, mimi nimekuja kusukusai na iliwezekana nipeni makaratasi mbili kisai. Hiyo kwa karatasi ziko hapa kwa sekretari. Hatutaki kuona sekretari. He's giving out. Listen to me carefully. Mzaje batamu mwote wanaishi. Mzaje batamu wanatemea kwa hiyo. Wanaleta hizo form. Tufukuze Gachagua aende nyumbani. Mimi nimeona hapa, mimi pia nimesoma ni kwa degree yangu, lakini kitu iliniuma sana ilikuwa ni aje deputy president anaenda kwa graduation anaambia vijana hakuna kazi huko nje hata kama umegraduate. In jina of the highest order, sisi kama vijana, sisi kama mama mboga, sisi kama hustlers, hatuwezi kukubali. Hii ni kitu hatuwezi. Kwa hivyo, tunasema, in simple terms, the chavo is a devil incarnate. Ni shetani ndani ya binadamu. Hatuwezi kubali. Na tumekataa, na tutazidi kukataa. Asante. Participation, lakini lazima tuwe na rules, ndio? Si lazima tuwe na rules. I have told you that the proceedings we are undertaking is parliamentary proceeding. Your statement, your devil incarnate, is not parliamentary. So I should hear it for the last time. I don't want to hear people abusing each other. So there you go. I want you to use civilized language, you don't abuse anybody, you use parliamentary language. Sindio hiyo? Na maneno ikitokea, una apologize.